Karibu sana mpenzi msikilizaji. Hiki ni kipindi kingine kutoka kwa rafiki yako wa kweli, Tumaini Moja. Ndugu yangu, leo nitazungumza na wewe ambaye umewahi kukataliwa, kudharauliwa, kuzingiziwa au kusahaulika. Ninakuja kukwambia ya kuwa hiyo ndiyo ilikuwa mwanzo wa kuinuliwa kwako. Karibu tusikie ujumbe huu wa mabadiliko. Ndugu yangu, ulipokataliwa kazini, moyo wako uliumia, lakini yawezekana ukawa hukujua ya kuwa ulikuwa ukielekezwa kwenye mlango mkubwa zaidi. Ulipodharauliwa kwenye familia, ulilia peke yako, lakini kumbe Mungu alikuwa akikufundisha nguvu ya kusimama mwenyewe. Na wale waliokuacha na kukuchukia hawakujua ya kuwa walikuwa kwenye sehemu ya mafunzo ya safari na kukufanya mtu wa kipekee. Ni kweli marafiki walikukimbia na wengine wakakusema vibaya, lakini ndugu yangu, usisahau, kumbuka hata Bwana Yesu alikataliwa na walio wake. Ndugu yangu, leo hii kama unanisikiliza, nataka uinamishe kichwa na uambie moyo wako, sema, kukubaliwa na watu siyo tiketi ya mafanikio yangu. Maana watu walimkataa Daudi, lakini Mwenyezi Mungu alimfanya mfalme. Walimdhalau Yusufu, lakini akawa mkombozi wa kizazi chao. Ulipokataliwa, sio kwamba ulikosea, bali ulikuwa ukipita katika njia ya waliochaguliwa. Wakati mwingine kukataliwa ni barua ya Mungu inayosema, hapa si kwako, kuna bora mbele yako. Ndugu yangu, kataa kurudi nyuma, kumbatia safari yako. Ndugu yangu, kumbuka, haijalishi nani anakukataa, bora Mungu anakukubali. Mimi ni Tumaini Moja, nakupenda na najua bado utang'aa, kwa sababu katika kudharauliwa kulizaliwa kuinuliwa na kunyanyuliwa. Ndugu yangu, ni kweli wengi walikataa ndoto zako, wakasema haufai, ukaamini, lakini Mwenyezi Mungu hakusema hivyo. Nataka ujue ya kuwa Mwenyezi Mungu hajawahi sema ya kuwa wewe haufai. Ndugu yangu, wengine walikucheka wakati ambapo haukuwa na kitu. Waliamini hautaweza kusimama tena, lakini ndugu yangu, huenda haujui ya kuwa hapo ndipo ulikuwa unazaliwa tena. Hebu jiulize, kama usingalikataliwa, ungefikia maono makubwa haya? Na kama hungesalitiwa, je, ungejifunza kumtegemea Mungu kweli? Haya ni maswali unafaa kujiuliza, msikilizaji wangu. Ndugu yangu na msikilizaji wangu, nataka ujue na ufahamu vizuri ya kuwa siku hizi za giza ndizo zenye mbegu za nuru ya kesho. Ukivumilia kwa sasa, utakuja kuangazia wengine ambao waliokuwa gizani. Ndugu yangu, na leo nakwambia kwa sauti ya tumaini, usihukumu safari yako kwa maumivu ya leo. Hujamaliza sura, bado unaendelea kuandikwa, bado una nafasi na bado kuna ukurasa mpya. Ndugu yangu, wale waliokucheka kuna siku watalia kwa furaha kwa ajili yako. Utakuwa sababu ya mtu mwingine kuamini tena katika Mungu na katika ndoto zake. Mpendwa msikilizaji, usiogope kukataliwa tena, kwa sababu ukikumbuka haya maneno ya kuwa ulipokataliwa ulianza kunyanyuliwa, utatambua kwamba hata huu uchungu wa leo unaouona una maana. Mimi ni Tumaini Moja, ninakupenda na bado ninaamini ndani yako kuna taa. Taa hiyo itamulika mataifa iwapo utaamini. Asante, tukutane tena kwenye kipindi kijacho ambacho kitakugusa hata zaidi. Mpaka wakati huo, tembea kwa ushindi, kwa tumaini na kwa imani, maana wewe si wa kawaida, wewe ni wa kusudi na bado safari inaendelea. Asante kwa kunisikiliza, ubarikiwe.